Ano ndizo kuna mulori mundo na kende kenda anga. Na uyahuya anga, shiale mundo wa itengita. Abeza nale mundo mchini. Na abuza kutukunu umuima kweru. Kwa kurumishira anga. Na tia mbuimbe shikereba hongo banki bahano. Na bola Likhodio. Nomusakulu mulayi. Nomusakulu warita emeke jeli kiakale. Nomusakulu buhonyi. Kali nzina ya wante kita, kulo maloma mbando kuli mwami. Kali yale ya mba habulu kaho, ndaka iraho ni parasa yange, nende ante kitira ho. Mambo ole mwima kule hango hanu, numima mulei. Likhodio, ya mba ole ra, mukhana Jacqueline, nende Morrisi. Na wabe na hango hanu. Kaliye uvele makono kabo. Kumbo wala Jacqueline. Utinye tuurio. Doli anumolo malome bula yita. Amui kale murio. Kale shima. Oreti. Morsi uranji kulanga kale mkano wabo. Mwana wewe. Shumuloli. Mirembe boss. Mirembe khandi. Ni itata mbwimbi. Nukubo wala. Ango ana tikesi beza kwa anuta. Kali mshie royo, ne baba tuno na humo nzomo na amenyata. Nenuhu itie hanu, nishereki shio shio, Likhodio wako landu ule shivoko, shuwaru wa amenya kali numusaku luru mulanga, mundo oyota. Shivoko shi ucheza. Hu na hango hali, hei kituwa muima. Nembo wala manyeshe na ono nyane bakongo bahanu. Dead. I family ya kwa tawanje Likhodio Joseph wa Krista ya wa mulano wa Catholic biko na bane bosi mirembe bosi mirembe khani umusifu Yesu Kristo nze vananga Alexander Lusa nze assistant chief witenye na msako Likhodio wamanya na naye kurula hale sana. Ndeshiri mwana wimeka karibu kumi, kumi na moja na diri yao. Mushibune, yalewa bae mapata mwenye shanu. Kolo wa kuita kukula mapata wa kwale babaka. Ya mondrisi nshirini, nshirini mapata kabili. So enze hapo kukula mapata, ya wana hapo kukula mangondo kaa. Enze hapo kukula mapata yamba, ande anga lusera mangondo era mama wa kole sukari mama reba ne mapata ne kazi ari era mama wa mbore bibwa ba iru ngwa beba yo ola na tiene ko kongo katuga ande mwene ya bere yo ya bora mama ari mwene atu ise sukari atu ise mapata one tena langa ne kanje kosi ya bora rapano ne kenyu osi Oshi ya lukwa tamuli. Yanzi kizanga moko kukwa ya bintu. So nukumbola asante. Kukasi ya kolange nyeshe. Mbo nyeshe na ule ndali kurulia nje maitia. Pasakulu bakuwa nubala. Bala baka ataba ritaya bandi ba ritaya. Pitaba musumbala likurulia nje anu. Likhodio waka ya mleshimbayo. Sasa Likhodio luwake yenja. Likurulia nje nere terari. Na babiri zera kushiboko kabisa. Asumbo la zali koro. Yenza kuche rakota. Halibene mimi baano wala. Walo langa. Orano unu mweshimu ya mama. Na hili kuria ena. Diano. Makanda alinda wali sana. Chuma koro kula lakai. Mwenye wala kasa uloka alaka musumbo langa. Ena kakore ndi. Halandu lishiboko. Asante sana mwule bando wali. Asa uloka ena uhanu uhuliranga. Kutesa umusumbo loko.
Ari my dear with one garden saw Sumberang. Sasa Yahola Horemani, the school, Bana Bakaroha, Wingo, Navetava Rumiri. Your Holashere, Londa, who Ukarzuman of school, Amalakan and the Makisi, Gentia Venanga, and no, you know, no, Hane. Masomokaja and a secret cabaret and Yanimata. Lomasomokaja and Gavinishi Holovi, Yachenka. So no Lodiman and Nakaroha Hongo, Amurumi Sinja Musini, Nibola, the Anaborjana. Usukulu au revi rusa. Sheta wambora mbogore na otawe. Kachire ndi nende vashi anja. Nende community ya timinu wano. Nende mweshimiwa. Nyanga vahe kubu yangu. Nembo kule buyangu vorambe. Luo nizi wapa balanzi babu yangu. Nukwa. So, bami, bami zi nende community administrator waiting. Acting. Please come forward. Ikanisa lile ya Catholic. Family hutiri. Ibi huli boss. Mire mbosi. Mire mbichiri hotio. Nze kumira wananga Cedric Moons. Ulanga ishe miroli. The community area administrator. Uishe miroli. Nene ndanga area yetenyi. Community area administrator wetenyi. Yari taya. Kwa hivyo. Hivyo karibuni serikali tatangasa. Hiyo nafasi kwa wasi. Kwa sasa mimi ndio nalinda hii area yetenyi. So kwa niaba ya Shemeloli na Itenyi community area ubalaza ni pole pole kuritsa msakholo li hotio miaka ya katoge moecho nombaita khonya saya amre ale iwewe ndinende makoba kabere ko kubola ka serikali one bere romwa mia bolia bana kagaba dzimu sukulu ne bakatsa mu sukulu manya mu primary no mu secondary one ni polytechnic ya Rwamranda yenya tabasomi aina zote abe wo mu primary ala kare class 7 atoka form 2 no kale amala form 4 serikali kaundi yale rebe fa benyeshi une bibuyo masonary so chukwe kaka kole shebana bagende gende the mixed mu ne polytechnic yeru ya balimba yo benyeshi basomi baye karibu 195 ne kwenya roko lenende serikali kaundi ya kwenya ko bena basomi karibu 500 yao Kota fadhali, nunu mwana, ata musukulu ta. Akubora, musukulu nyamuta. Mbore, politekniki ya nyolishi na ujuzi. Sasa wa. Two, yeserika ya undi, ya wakanga close, pamoja na World Bank. Four, ya wala, numule, niti group tofauti, mbe mwa register. Bandikitati group, ICPO, self-help group. Hapo kwa ofisi Muranda. Kuna pesa ambayo World Bank italeta. Kwa hivyo, ikurupu nile ya haa. Nutu jimuofisi Muranda ya kunende World Agricultural Office. Arisiba the document kurulu kuti ikurupu. Na ikurupu ya nika kaya vene the certificate. Ikurupu nende list of members. Tafadhali. Bande viranda panda vonu. Nume nyimu nende ikurupu na mshire kuhile vende vene ya kumuofisi. Tafadhali ufanya hivyo. Waya machache, Mungu ambariki. Isa ya Catholic bi ko baruli halena himbe tumsifu Yesu Kristo ndushi hango hano musa holoko ni di namo menya ko berra motepara sa te muami abeta na tio anenze ndole khayo akande hano namenya mama Jacqueline so ndushi hano kwa niapa yanje mwene kwa niapa ya bando bosi bishisua ko ra family ne ye kalaha Okorita mushiere. Kwa hivyo tutakuwa kwa ufupi sana. Familia, kanisa, watonga vashianje, bihuli bosi, mirembe bosi, mirembe khandi. Mimi kwanza kabisa nataka nijitambulishe ili lianje bananga Mike Shivanda mimi ndiye the only assistant chief of Shisembe sub location Shisembe sub location ni jirani wa hapa Itenyi halio na mbona mande bande bishisembe kwa rakambo laya kwa hivyo niko nyumbani na nimesema
I am the only assistant chief wa huko. Ah, kwanza kabisa na nyambolele family ya msahulu marehemu pole. Fukurita msahulu wa Mwayanda. Msahulu ina mmanya khale. Nishire mwana muti. Kumbola ta pole. Ma, lihova talidala. Watu wa etenyi, watu wa shisembe. Omurulanga Lirhanda. Sana sana. Tutakuwa na joint baraza. Bola mluiso kandeko. Otakwanende parasa ya halala. Iparasa. Itakwanende mandu vitenyi. Nende valishin. Vishisembe. Iparasa eneyo. Itizakwa. Kwa shiramba yao mshukuri. Lituku liene. Nuloko ne. Mwiri habaka. Siteli ya kutisa kwero. Paranga saa ine. Sikurupu ti mwaka ora. Community admin nalo mwono mwako eto. Sikurupu ti mwalo mbeto. Mwona endi certificate. Mutushi mwaparasa yeneyo. Kola langa bandu venabo. Kola bahala nabu henao. Mkuhandi kiti. Bara mwole la kambola yaka. Uite hona endi bandu vi kurupu yoyo. Na endi certificate yi. Mwite mwole murina. Mwandi kiti. Ma, nove nui hala ngo hoho, ove orla itenyi, orla ishisembe, awanyo leparua. Ebe nende muli kwe itenyi, no kwe ishisembe, fika kwe yo baraza. Kone nende kube leho nyao kolurina, okohonye. Anoho, okohevo lunje fulani. Munajua maana ya baraza, sindio? Huita kwe kira omakoba manyishi. Na unajua, kone nende kube leho lakali re, Bandu Lirhanda vita mumparasa. Nezina mnye bandu Lirhanda kwa soma kwa toko kusisi. Nukwane. Musungi ya rango kwa herena. Lirhanda. Kuiwe nova norula Lirhanda. Masho hira mwana musukulu. Ole ndanga wito volirwe. Hira mwana musukulu. Kolo kwa minye Lirhanda. Lirhanda mudu mwena vokulata mwana. Mahira musukulu. Mada yaliku jenye mwola bareko. Bandu Lirhanda shi vita mumparasa. Iyo ni sifa mbaya. Ero kwa nyako breki rekuti. Nukwane. Kuhite muparasa yao kuborene makoba kiru. Kwa nyako kukulo kubo wale saa inita. Na ene kane kukonyane kumale. Asano kumbuliti. Pera mbole manyishi munonono. Yaka limba manyishi ima kujibuka. Mboli vile liyanje. Asano. Asano sana mwani. Kukulubu ya ngubo. Ikuwa ya na mwambo manyo ni mweshimiwa. Maka andarula inu. Na mweshimiwa uleo. Mwe kuluimbo, ite ya kwe kupole yehu anu, na enda kuiwala ku, kare muka undi omo, umenyeshe kwa lakanga. Kwe. Ya marehemu rafiki yetu, kanisa andalizi, utawala, wenye hata nimesimama na assistant chief wako hapa, community administrator wetu wa county government of Kakamega, akiwakilisha Itenyi Mkulusu, wageni wenye metoka sehemu mbalimbali, nende venyeji banje vemura, mirembe vosi, mirembe hani, tusalamiane tu kwa hewa, Asante. Kwa majina, naangua mheshimiwa Elfas Aneshi Shiroskio. Kwa wale wametoka mbali, mira naangua Elfas Shiroskio. Nimekuja hapa siku ya leo, kuungana na nyinyi, kukuja kusema pole kwa hii familia. Nenyakubwa rabana bosi, kwa marehemu, pole. Kwa kupoteza mzazi. Mama pole. Na jamii yote kwa jumla. Poleni kwa kupoteza mzazi. Mimi kibinafsi. Aku tiyuyo. Yale mune na wanje sana. Kariniza ngangwano. Amba mawaiza. Na mimi siwezi nikasahau. Luna fungu langa injira.
ya kulanga nga Mariko Itenyi Road. Mwanda kwa kurulero kwako. Yari mulale yande bangari. Mwanda kumanufu ungulini. Chikira machina karimu manyeshi machina makari kene. Alafu kandu kwa wani visaka. Akali kwa wani mune ndetinzuka. Lakini yande bangama nufu unguli. Na mimi nikamwambia hii barabara nitafungua na zingine mingi katika hii area yetu ya Muranda. Sasa yale mnalofu bola, hiyo maendeleo yenye uko nayo, endelea na mna hivyo, na wakati mwingine hao watu wako watakukumbuka. Sasa alikuwa mzee mzuri. Alafu angwano na ali na ashiru kuitano. Na sita sahau, mama Jacqueline, kuli na mshiyama, shiyama jeneshi la ngongo Bucheku Welfare Group. Kwa itani ni hili ya Jacqueline, warula angeyo, ahuiza hanu, ahonyola msahulu, ahua mirembe, ahanda ahora mahoba kama waiza. So mimi nasama tupoleni familia, na hata nimesikia vile mumeomboleza hapa mbele. Shukurani yenye napeana tu kwa nyinyi kama watoto, aswa mwenye ameongea hapa mbele, mumelinda mzee vizuri. Wajua mzee kufika miaka kama 92, wenye wamechangia ni wale wanaishi na yeye. Shikamoo Zakario. Hata mimi naomba nyinyi wote wenye mko hapa, miaka ya chini Mungu akipenda iwe 92 kuenda juu. Chuenya urio. Hapana vuruwa rakandu vururere mombalu. Ushirukutu isa miaka 92 natokea huku inakuwa ni shida. So mimi napeana tena pongezi kwa familia. Mumefanya kazi mzuri kwa kulinda huyu mzee mpaka akafika hiyo miaka. Pongezi kabisa. La pili. Nakusaa ndizo mwenye bosi kwa kukuja kwa hii matanga. Mumeacha kazi zenu, mukakuja hapa, kukuja kusindikiza rafiki wa karibu, nze mbola asani. Hata mimi nimekuwa hapa siku ya rambe, kuhikare mwite ndumu, nukuko langa rambe, ya kusaidia mipango yote ya hii mazishi. Tena nasema pongezi kwa vyama, na hata pongezi kwa wageni wenye walialikwa, wakakuja kutusaidia mambo ya harambe katika hii poma. Ni ukweli. Wenye hii poma wanapendwa kabisa. Mzee mwenye ametuacha na Jacqueline na mzee wake. Mnapendwa kwa kazi mzuri yenye mnafanya katika hii mji. Mbola pongezi. Kade mahobe zinzi ya muta. Mambo ya maendeleo. Nafikiria community administrator ameongea vile county inataka. Na chenye huwa nasema ya muhimu, viongozi wenye wamechakuliwa wapewe tu heshima. Kama ni MCA, kama ni MP, senator, women rep, governor, mpaka president, tuwapatie tu heshima. Na hawa viongozi nimekuwa nikisema, na wewe fanya kazi yako. Hapana tusi mwenzako, wakati itafika, tutakuwa tunaangalia ni nini umefanyia watu wako. Shika mwenzako, tusiwe na ile lugha mbaya ya matusi ya nini, hapana. Katika hii area, najua tumeshirikiana na mheshimiwa gavana wetu. Tumetengeneza barabara, tukieka maram, hii barabara ya Lirhanda, Banda, Ganira, hii ya Mariko, Itenyi. Tumeenda tukafungua barabara mpya Mwanda kwa Liberty kuisa paka Mchomola, na tumeenda sehemu zingine katika Muranda kwa sababu Muranda ni kubwa. Sehemu zenye bado, najua kuna sehemu zingine bado. Mimi nangoja hii mvua ipukuke kidogo, nione ni barabara gani yenye bado iko na shida, tusuluhishe hizo shida za hizo barabara. Umeenda toka polytechnic, polytechnic yetu kwa hapa Muranda, ukiwa na mtoto mpeleke hapa. Mambo ya secondary school
nimekuwa na challenge head teachers, walimu wakuu, wamekuwa wakilia wakisema saa ile wanatuma watoto nyumbani. Hawa watoto wanaenda nyumbani kabisa. Hiyo malalamishi imekuwa. Sikarika hiyo. Na mimi saa zingine nimekuwa nikisema kutuma tena watoto nyumbani kila mara si mzuri. Naomba nalamuni. Hiyo ni ungwana kweli. Lakini na wakituma hawa watoto nyumbani, wewe kama mzazi, wewe kama koko, si uende huko shuleni ujue mwalimu ametuma mtoto nyumbani kwa nini? Kwa sababu mtoto akikosa masomo siku mbili tatu huwa amepoteza. So mimi naomba tena tupende masomo, hii masomo itatusaidia. Akoba kaandiki siasa ya muta na sae amulini. Ah, nime